Yo, what's up guys? Vincent Mboya here, the entertainment critic officer. Na kama kawaida, chalituna nambari moja kwa budari, chalituna nambari moja kwa mbea, na yuna kilitaga mchezo, mchezo kilitaga mzamza, tunawapoteze. Also bana, so guys, nime... Nimepatala na mzee. Nimekuramba. Mzee nimetakuta puta. Mbona umeweka paka grills? Wamekuweka fence kwa mdomo. Habari zuri ulisema niwekee hizi. Nika invest nikaenda nikaekewa. Wameosha paka meno. Kila kitu. Sasa nataka kesho niende 1 year. Sasa niongeleshe nikufunze mahali wanatengeneza. Sikiliza bwana Boya. Ni bembeleze sasa nikupeleka pahali wanauza carolite. So kwa hivyo hizi rangi yako. Sinaweza kurudia kama hiyo ukitaka. Hii ni yangu lakini ukitaka kama huu kwe hivi sasa. Ndio sasa mambo chembuke vizuri. Asa buga. Ulinikose heshima bwana. Wewe kila mali hata nilipoenda State House. Kuna askari aliniambia kibiriti yako hebu ingiza uweke huko. Hii sasa hii Boya hii. Hii ulienda ulikuwa unanua gari kuonesha hii ukanunua. Atuli bali ile? Wewe ulienda kununua gari. Kwa chemist. Wakakuzia hii. Hii kwa chemistry buga. Hii gari jenua kwa chemistry bana. Hii gari nimeenda kununua kwa yard moja. Unaweza ingia ndani ama uwezi ingia kwa hii? Siwezi ingia gari kama hii. Ndio nipata laana. Upate ingia ndani uibariki bana. Sio mbaya hii gari inakaa kama toy. Ndio hii inakuja kama toy ya basi. Ni kama dream yako ni kuona kampuni ya mabasi. Sasa ukanua toy uendeshange hivi. Baada utakuja kununua hii gari kwa na milango ngapi? 4. Sasa hii mlango wa nyuma nafanya nini? Hii inafunguka hii. Ukifanya hivi, ona, automatic. Automatic buka. No gari yako iko na automatic nini? Enda ujaribu uangalie. Si automatic yako. Yangu ni automatic bwana. Habara buga hapa. Unalala ndani hapa eh? Asilala. Akoanako ni sina nyumba mzee. Na hii ni si mbaya. Umepambana Boya. Hii ni pesa yangu ya YouTube. Unajua hii ni gari yangu inaweza kukupokonya anytime. Kwa sababu story zote zile umeuza YouTube mpaka upate hii gari. Ni pesa yangu, ni stories zangu. Si mbaya ni mzuri. Lakini waambie watu umebadilisha hii kiberiti tena. Waambie. Kwa saa hii tumeichange jina. Sio kiberiti tena, ni mashini ya kunyoa. Hadi kwa sasa hivi si nini? Kwa saa hii sio tena mambo ya kiberiti. Kwa sababu nimeona hata kiberiti iko na maana sana kuliko gari ya Boya. Lakini si mbaya pambana eh. Hapana. Tia bidii. Si unaona sasa umeanza kuanza mpaka umeanza kuvaa miwani. Kidogo utakuja sasa ununue helicopter. Kwa sasa nataka hii sasa ilikuwa na kunisaidia kujua barabara. Sasa hizi nishajua barabara hapa na pale nini. Sasa next sasa ukuje nikuuzie gari ya maana. Pole tu endelea tu kuuza hizi mastori zangu. Hii wa Kenya kwanza wakiona hii watafurahi juu nimeweka ile mambo yangu kidogo pale. Umebariki. Umebariki. Na hii gari sasa hii tuwezi bariki na maji labda tukojoleza. Jalangwa aliniambia hii gari ndogo nimeleta pasta. Nikinunua Range Rover nitaleta pop. Hii paka uite pop hii kweli. Hii. Lakini iko sawa. Sikia kiomba mananasi. Unaipea mananasi. Hapana pea maembe. Sasa ile nataka mananasi. Kiomba miwa. Isipelekea avocado. Itaharibika. Sasa hizi nataka hiyo maplastic. Ukichelewa. Itakuomba hiyo plastic. Yote na gari kama hizi jivai kuona. Sijuta toa pisipia paka. Hii ni solio. Suzuki. Iko kila mahali bana. Hii ni import. Unajua. Hii gari yangu nilimpost. Hii wanakutumia na email una download. Nilimpost hii bugai. Hii ndiye kwa meli. Nilimpost kwa meli hii. Nani umeona nayo Kenya nzima? Unatumiwa kwa email. Nani umeona nayo Kenya nzima? Hii unatumiwa kwa email una download vile una download kama video na we transfer wewe. Hii nime si mbaya lakini si mbaya kwa kijana ya rika yako. Kuja uangalie lakini iko sawa. Unaona iko smart? Si mbaya iko sawa. Na ni black and white. Kama unaona mimi sasa nime match. Black and white. Original F lakini siku hii umevaa tandarua. Hapana, hii ni original mzee. Mbona ina kaa hivi kama ile nini? Na hivi ayaya. Pa unaona hiyo mzee umesota. Eh? Mzee umesota. Chunguza vizuri kijana. Hii mzee umesota. Chunguza kijana. Wewe unasema namna gani? So guys, nilikuwa nataka gari hii kwanza aione. Iko sawa. Aione live aseme iko sawa gari yangu. Jina Kiberiti amebadilisha saizi ameita mashini ya kunyoa.
na mambo yote. Machine lakini ni ile ya kunyoa ya Kinyozi. Iko sawa. So guys, that was the first video. Acha sasa tuende tukufanye naye sasa real video interview. Kuja, kujeni. Kata.